Winnie Zacklands na President William Samoei Arap Ruto alipo appoint our former Deputy Governor Penina Malonza as Minister. Mimi mwenyewe wakati Ruto alikuja kuomba hapa AIC Township, and wakati huo alikuwa hata awaja apisha for those ministers, but he already nominated them, but they have not gone to Parliament. I congratulated him publicly for nominating Penina Malonza and nominating Alfred Mutua. Alfred Mutua amerudishwa, ingawa amepelekwa kwa leba, ametolewa hapa tourism alikuwepo. Sisi tunatumai, lakini ile docket ambayo Penina alikuwa anaochupa East African Community haijapewa mtu. Tunaomba rais wetu Ruto pale yuko akisikiza mimi nikiongea kama gavana wa hapa na mtu ambaye anajuana na yeye, tafadhali turudishie Penina Malonza kwa hiyo nafasi ya waziri. Tukiwa na waziri hapa na akiwa alikuwa pande UDA, wajua Penina alikuwa mwana UDA na alichukua kura nyingi sana, hata in the Republic of Kenya sijui ni kina mama ngapi ambao walichukua kura nyingi za UDA kama yeye, alikuwa na 78,000. Kwa hiyo tafadhali raisi, usiache Penina nje, mchukue. Sisi hatuna chuki, ile tumesema ni sisi zote hatuwezi kuingia katika serikali. Serikali inatakiwa wakati mwingine watu ambao wako nje na wanaweza sema kuikosoa, tusiende hivi, tusiende hivi, tukienda hivi tutaingia katika shimo. Kiongozi wetu, kiongozi ambaye anajulikana, ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, alishauriana na watu wengi pamoja na kina Wamalwa, pamoja na kina Kioni, kina Martha Karua, na kuna wengine wengi ambao walisema hawataingia serikalini. Raila Amolo Odinga anasemekana alipeana watu wane wakaingia huko. Tutakuwa tunaangalia kama huko wameingia, wengine wameingia finance, kina John Bani, hatujui vile kama watakuja na finance bill ingine ama watasema nini wakiambiwa tunataka pesa nyingi, ama wamewekwa mahali wajikange na mafuta yao. Hao wameingia, but sisi tumebaki tukiwa government in waiting. Okay? Opposition is government in waiting. Ukiwa huko serikali, uko pande hii, na wananchi hawezi kuchagua wewe ikiwa usimami na wao kwa ile mambo ambao wanataka itiliwe maanani ama ipewe kipaumbele ama priority. Achukue Penina, hiyo ndiyo msimamo wetu, ama sivyo? Sivyo? Sisi tuko hapa. Naitwa Georgina Wayua Kisunza. Niko hapa nikisimamia wamama wa Kitui County. President, tunakulilia kama wamama. Tunakushukuru kwa ile nafasi ulipea mama Penina. Tunasema kama wamama, wakati ulimweka katika ministry ya East Africa, alitusaidia kama wamama wa Kitui. Unaona Kitui ni nchi kafu, hatukuwa na maji, kuna jaa sana. Wakati uliweka mama wetu Penina hapo, president, tulisaidika sana, tulipata chakula ya kutosha kama mchele na maragwe. Tena alitusaidia sana, akaweka miradi ya maji. Wamama tulitolewa mitungi kwa mgongo, na tunafurahia sana, hata ukituona kwa uza zetu tumeanza kungarangara. Sasa kilio yetu kama wamama wa Kitui, president, tunakusii, tunaomba uturudishie mama wetu Penina. Pia tunataka kuelezea kama wamama wa Kitui County, Penina ndio yule mama alikuwa anatuletea mambo yote kutoka kwa serikali. Yeye ndo alileta kusukuma chama yako ya UDA.
alifanya kuileta kwa wamama, kwa walemavu na kwa wazee, na tukaikubali na tukasimama na yeye. Kwa hivyo tunataka kusema kama wamama wa Kitui tuna imani na Mama Penina, ndio alituongoza hata kwa kaunti akiwa kinara wa deputy wa Kitui, na tukaona kazi yake mzuri. Kwa hivyo kama wamama wa Kitui tunamwamini Mama Penina na tunamheshimu na tunamjua kama mama bomba. Tunakusi president turudishie Penina, na ikiwezekana tu tunakusi baba yetu President Ruto umuridishe tu kwa ile ministry yake ya East Africa Communities. Yeah. Wakati ulileta manifesto yako wakati wa kura, ulisema unataka uongozi wa kina mama. Tunakusii, ulikuwa umetupea viti Ukambani, ukatupea ya Mutua, Halfend Mutua, na ukatupea ya Mama Penina. Sisi wa mama wa Kitui na wananchi wa Kitui tunatambua uongozi wa Mama Penina. Ulisema katika serikali yako utatambua wa mama. Tunakusii President Ruto turudishie mama wetu Penina. Na naitwa Musioka kwa Kitui County. Nina shukuru rais mpendwa kwa kazi ambayo aliweza kupatia madam wetu Penina. Ametusaidia sana Penina wakati aliwekwa kwa wizara ya mifugo ama wildlife, aliweza kutufungulia. Kwa majina naitwa Katano Martin kutoka Kitui County. Kwanza tunatoa shukrani mingi kwako rais kwa yale umetutendea kama wananchi wa Kitui County. Sisi tuko na furaha sana na uongozi wako. Na tunafurahia sana kwa yale umetutendea rais wetu. Tunakushukuru kwa maana uliona ni vyema ukatuchagulia Mama Penina akiwa ametoka Kitui. Mama ambaye ni mjane. Mama ambaye anajali masilahi ya kila mmoja. Anajali masilahi ya wamama, wazee, wanalika, hata watoto wadogo. Raisi, kama wana Kitui wa Kitui County, ukiangalia kwa katiba yako, mama wetu Penina ni mama ambaye hakuna siku hata moja amewahi usika kwenye skandal. Kama wananchi wa Kitui County, raisi, tunanyenyekea mbele zako. Tunanyenyekea kwa ajili ya Penina Malonza. Ni mama ambaye tuko na matumaini na yeye. Ni mama ambaye tunamtegemea. Raisi, tunakuomba, tunanyenyekea mbele zako. Uturudishie mama yetu. Kwa maana kwa majina ni Ruthi Pius. President, ninakuomba urudishe mama yetu Penina Malonza. Wakati Penina alikuwa kwa serikali, Penina alikuwa anasaidia kama sisi wanarika. Alikuwa ameamua kuinua wanarika na kuwachukua na kuwarudisha shuleni wale dropouts walitoka shuleni. Amesomesha wengi na pia alikuwa anaendeleza na kazi yake ya kutusomesha na kuendelea kuinua kina mama na vikundi mbalimbali. Na ninaona ukimtoa kwa serikali, sisi kama Wakamba watu wa Kitui tutakuwa tumetengwa sana na sana sana kwa serikali. Hatutajua maendeleo inayoendelea kwa serikali. Kwa hivyo rais wetu, President, ninakuomba tafadhali, tafadhali turudishie mama yetu Penina Malonza, ndio kazi yake iendelee kwa miaka hiyo mitano. Tunakuomba tafadhali turudishie Penina. Ndio.